Haleluya, jina la Bwana Mungu wetu lihimidiwe na kutukuzwa popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia kwa kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV. Nikiwa ninaendelea na muendelezo wa maombi ambao tumekuwa tukiyaomba, na nikikupa mwongozo kulingana na Roho Mtakatifu anavyonielekeza ndani ya neno la Mungu. Nimepata tena neema, kibali machoni pa Mungu katika muda wa mchana, nikiwa katika hali ya utulivu wa kutafakari neno la Mungu, maana ndivyo inavyotupasa kama Wakristo, tukihakikisha tunapata muda ambao unaweza kutupa kutafakari hekaluni. Tunapozungumzia hekaluni, tunamaanisha sisi tu hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo katika kutafakari juu ya swala ambalo Mungu ameweka mzigo ndani yangu kwa ajili ya kuombea watu wenye gonjwa la ukimwi na magonjwa mengineyo yote yale, basi ndipo neno la Bwana pia likaweza kunijia kutoka katika kile kitabu kitakatifu cha waraka wa Yakobo. Na wakati huo nikaweza kupata kichwa cha somo cha maombi ambayo nimeambiwa nisimamie. Kichwa hichi cha somo ambacho kimebeba maombi ya siku ya leo kinachosema maombi ya kuhesabiwa kuwa una haki ya kupona ukimwi ni kwa njia hizi. Kwa hiyo ni maombi ya mtu ambaye atahesabiwa kuwa ana haki ya kupona ukimwi, na nimeweza kupewa njia leo 2 ambazo zitaweza kumfanya mtu huyo anayesumbuliwa na magonjwa ya ukimwi na magonjwa mengineyo kuweza kupokea uponyaji wake kwa kufata njia hizi 2. Na njia hizi 2 ambazo Mungu ameweza kusema na mimi siku ya leo ni matendo na imani, ama imani na matendo. Hivyo kitakachokupa kuwa na haki ya kuponywa ukimwi na gonjwa lolote lile ni imani na matendo. Hivyo tumia njia hii wakati napokuongoza maombi haya. Itakupasa ujue njia hiyo ndio itakayokupa upokee muujiza wako. Basi baada ya kusema haya machache, ninaomba pia tuende kwenye maelekezo ambayo yamebeba maudhui na maelekezi zaidi kwa habari ya mtu atakayehesabiwa kuwa na haki ya kuponywa ukimwi kwa njia hizi 2 ambazo nimezieleza hapa mwanzo kabisa mwa ujumbe huu. Kwa katika kile kifungu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha waraka wa Yakobo 2 mstari wa 14, neno la Bwana likanijia kusema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anao imani lakini hana matendo? Kwamba itafaa nini kwamba ndio naamini Mungu anaponya lakini haujachukua tendo la imani? Na maanisha kuchukua tendo la imani, manake hujachukua tendo la imani, yani unaamini anaponya lakini bado unaendelea kunywa hizo dawa za ARV. Manake unamwamini lakini hujachukua tendo la imani sasa ya kuziacha na kumwambia Mungu, wewe umebaki kuwa ndio kinga, sio tena hizi dawa za ARV ndizo zitakazokuwa kinga ya seli zangu, au zitakazokuwa kinga ya kunisaidia kuepukana na magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo kama maandiko yanavyosema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anao imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumuokoa? Kwa hili ni swali kwako ambaye unaifuatilia maombi
katika wiki hii nzima. Kwa hapa anasema, je, ile imani yaweza tu kumwokoa? Yaani unaamini lakini bado unaendelea kunywa hizo dawa. Manake bado haujachukua tendo la imani la kuamini na kutenda. Manake kuziacha tayari umechukua tendo la imani. Manake umeamini alafu ukaacha kuzinywa, kuzitumia hizo dawa. Kwa hiyo imani haitaweza tu kukuokoa. Kwa hiyo Mungu hapo atawezaje kutukuzwa ikiwa bado unadai kwamba unaamini kwamba Mungu anaweza kuponya, lakini bado unaendelea na dawa za ARV? Na maana bado una wasiwasi, bado una mashaka na Mungu wako. Na maandiko yanasema waziwazi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa na moyo wa kusita, Mungu ana furaha nawe. Kama ni mwenye haki, unatakiwa uishi kwa kuamini kwamba Mungu kwa neno lake ambalo ameweza kunipa siku hii ya leo, ambao ni tendo la imani, imani na matendo, njia mbili hizo ukizifuata, basi Mungu atakuwa na furaha nawe. Na ndipo litakapotimia hili neno na kusimama kwamba mwenye haki ameweza kushika maagizo ya Mungu kwa njia ya imani na matendo. Hivyo ana haki ya kuishi. Una haki ya kuendelea kufurahia uhai wa maisha yako tena hapa duniani. Kwa hapa maandiko yasema, je, ile imani yaweza kumwokoa? Je, imani yako inaweza kukutoa? Isipokuwa unatakiwa ufanye na jambo la tendo la imani, kuhakikisha unaziacha. Kama ni dawa za pressure unaziacha, kama ni za kisukari unaziacha. Unaweka tumaini kwa Mungu. Kwa maana hapo hata ukitendewa muujiza unaweza ukawa unababaika, huwezi kujua ni Mungu ametenda, au unaweza ukasema kwamba zile dawa ndo zimeniponya. Kwa Mungu atarudishiwa utukufu. Na hapa mstari wa ukiangalia mstari huu wa 17, waraka wa Yakobo 2:17 inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa usipochukua tendo la imani, yani imani alafu ukafanyia tendo la kuziacha hizo dawa, ina maana hiyo imani ambayo haina matendo inakuwa imekufa. Lazima hiyo imani uikamilishe kwa tendo. Hiyo imani inakupasa uikamilishe kwa tendo la kuacha hizo dawa ambazo umeziwekea tumaini na bado hazijawa suluhisho. Lakini msemaji wa mwisho wa shida yako amenituma kwako kama sauti yake hapa chini duniani, ili nikueleze kwamba vivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Na mstari wa 18 nasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe sasa imani yako pasipo matendo. Na mwingine akuonyeshe imani yake kwa njia ya matendo. Kwa hapa anasema, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Anakuambia sasa, nionyeshe imani yako. Kwa Mungu atakuambia sasa, nionyeshe imani yako
ya kuniamini na kuacha hiyo dawa ya ARV. Nionyeshe imani yako. Kama hujaacha kwa njia ya matendo, manake utamuonyesha Mungu nini? Kwamba nakuamini lakini bado unazimeza. Na mwingine sasa ambaye anasumbuliwa hiyo, Mungu anasema amuonyeshe sasa imani yake kwa njia ya matendo yake, au kwa njia ya hilo tendo. Kwamba Mungu sasa nakuonyesha kwamba nimekuamini na hii dawa ya ARV, na hii dawa ya pressure nimemeza kwa miaka mingi sana, ya kisukari kwa miaka mingi sana, na mpaka imefikia hatua imeniletea sumu. Hata watu wanaotumia dawa hizo za ARV, kuna wakati mwingine unaona kabisa huyo mtu hayuko sawa, amejaa hasira, stress. Yaani wanakuwa hawako sawa. Sasa Mungu anataka umuonyeshe imani kuanzia matendo, kwamba Mungu angalia, nimezitupa, angalia Mungu, raba shanda raba sinda ratayarabu. Angalia Mungu, nimeziacha, nimekushika wewe kwa neno lako. Akasema shika sana ulichonacho, asije akatoa mtu. Kwamba mtu asije akatoa kwa njia gani? Ninazungumza haya usiende ukajikuta unaweza ukamshuhudia mwingine afu mwingine akakwambia yani uache tu, yani uponywe kirahisi tu gonjwa ambalo linasumbua akili za madaktari, linasumbua akili za wasomi. Hao ni watu wa dunia. Hao ni wanadamu. Lakini Mungu anaweza kafanya jambo jipya ambalo analichipusha kwenye maisha yako hivi sasa. Kwa angalia mtu asije akatoa imani yako na tendo. Kutoa manake kulichukua. Hakuambia kama Adamu shetani alivyomwambia Hawa, ati ndivyo mlivyoambiwa kwamba msile matunda haya. Ina maana tayari shetani alipata nafasi ya kulichukua lile neno lilokuwa na uzima, linalowapa uzima wa milele Adamu na Hawa, akalinyakua. Kwa angalia sana wewe ambaye tayari umeshapata maombi haya, unaweza ukahubiriwa hata kwa njia ya mawazo kupitia shetani, ama mtu mwingine akakuhubiria akamwambia iwezekani. Ina maana huyu anakuwa amelinyakua. Kasema tazama, mpanzi alikwenda kupanda mbegu nyingine, zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Kwa angalia, ndege ni watu ambao wengine unaweza ukashare nao, kama ni ndugu, kama ni baba, kama ni mama. Hata mwingine akamfikishia hata mchungaji wake, mchungaji, nimekuta mahubiri fulani na mimi na tatizo hili kwa muda mrefu, nimeambiwa tu njia ya kutoka kwenye hili jambo ni imani na matendo, kwamba niache kuzinywa hizi dawa. Akwambia unasemaje? Hata hao madaktari wenyewe Mungu aliwaweka kwa ajili ya kutoa mashauri kama hayo. Sasa Mungu ni daktari wa madaktari wote. Yeye ndio msemaji ambaye hata yule daktari anapokuwa jambo limefika mwisho, kuna wakati mwingine anafika kumuomba Mungu, nifanyaje juu ya operation hii? Sasa yupo daktari aliye juu ya madaktari wote. Na ule mstari wa 19 unasemaje? Yakobo 2 mstari wa 19. Kabla sijafika 19, muonyeshe Mungu imani yako kwa njia ya matendo. Mwambie Mungu, tazama nimeamini na nimetenda kwa kuacha kuzinywa, naweka tumaini kwako. Alafu uone Mungu kama ataruhusu mwenye haki wake apoteze maisha kwa kumwamini na kuweka tumaini kwake Mungu, na kuacha kuifanya ARV kuwa ndio kinga yako, na muoni mwako hujataka kumwamini Mungu. Na mtu asije akatoa ulicho nacho, mtu asije akatoa ili neno ambalo ni mbegu ambayo italeta matunda
na italeta matokeo makubwa ya muujiza wako. Hivyo shetani wa mtu pia ni mtu. Shetani anaweza akalitoa kwa kupitia mtu unayemwamini, ndugu, jamaa, rafiki, mume, mke, mtoto, hata wengine watumishi. Soma waraka wa Yakobo hii 2:19 asemaje? Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa kama unaamini kwamba Mungu ni mmoja, na hata shetani pia anaamini, lakini kinachobeba nguvu ya imani ni matendo, maana hata shetani pia anamwamini. Lakini makamilisho ya imani yako ni kwa njia ya matendo. Waraka wa Yakobo 2:20 inasemaje? Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Unataka kuzaa uponyaji wa ukimwi, unataka kuzaa uponyaji wa kisukari, unataka kuzaa uponyaji wa pressure. Litumia hili neno, tembea na neno la Mungu kama linavyoagiza. Enoko akahamishwa asione mauti kwa sababu alitembea na Mungu, alimpendeza Mungu. Kwa hiyo unataka uhamishwe kwenye hilo gonjwa, ama ugonjwa uhamishwe ndani yako, tembea na imani kwa tendo ili upate kuzaa. Hiyo imani haitoshi tu ili upate kuona kuzaa muujiza wa uponyaji. Popote pale unaponifuatilia, chukua hatua hii. Tumia njia hizi mbili. Imani, umeamini, alafu fanya jambo la tendo la imani, kwa kuacha unachokimeza, ambacho kwa muda mrefu sana umemeza na wala haijaleta matokeo yoyote kwenye mwili wako, zaidi ya kujikuta unajaza sumu. Mpaka mwingine imefika wakati ukienda kujisaidia unasikia harufu ya dawa, na haupendi kabisa hali kama hiyo. Kwa kitu mtu ambacho hapendi, Mungu huwa anaingilia kati kwa ajili ya kumsaidia. Na Mungu hatashuka aseme na wewe. Mungu husema kupitia watu. Kwa amenituma niseme na wewe, nizungumze na wewe. Hata napozungumza haya ni moja ya maombi. Naposema na wewe ni ili hiyo roho ikuingie. Kama Ezekia 2:2 akasema, aliposema nami roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikasikia aliyesema na mimi. Kwa taarifa za daktari yamkini zimekuinamisha. Umeenda kupima, ukaambiwa bado hali ni mbaya. Kwa taarifa zile za daktari badala zikuinue zikakuinamisha. Hata mwingine unakufa si tu kwa sababu ya gonjwa, bali pressure ya yale ulioambiwa. Taarifa unazozipata hospitalini zinaondoa maisha ya watu wengi sana. Lakini kwa nini huwa mtu unaamini ya daktari, taarifa za daktari, lakini kuamini taarifa za daktari aliyeziumba mbingu na nchi, anayetutuma sisi wachungaji kama wawakilishi ambao ni madaktari wadogo ndani ya daktari mkuu Yesu Kristo? Kwa nini huwa hamuamini na kutenda? Ikiwa daktari anakuambia meza dawa hizi kwa kutwa mara 3, unaamini na kutenda. Na hata kama ni mwanamke ni mjamzito, anaamini kwamba atafanywa operation na atatoka mzima. Manake imani na matendo. Manake uliamini na ukaenda ukatenda, ukafika, ukalazwa, ukaambiwa saini na ndugu akasaini kwa tendo. Na lile tendo la imani na matendo likazaa. Je,
baba yetu Ibrahimu katika kifungu cha waraka wa Yakobo 2 mstari wa 21, je, baba yetu Ibrahimu akuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Unataka kuhesabiwa kuwa una haki ya kuponywa ukimwi? Basi toa hizo dawa ambazo unazitumia nyumbani kwako. Na hata Ibrahimu alihesabiwa kuwa baba Ibrahimu alihesabiwa kuwa ana haki kuitwa baba wa mataifa, na wewe utahesabiwa kuwa una haki ya kuishi kwa miaka mingi kwa sababu ya kuamua kutoa. Hatuzungumzii tu kutoa tu sadaka, tunazungumzia pia kuzitoa hizo dawa na kusema hizi dawa sizitumii tena. Kwa tunaona alimtoa Isaka mwanae juu ya madhabahu. Na wewe zitoe, zisiendelee tena kukaa kwenye maisha yako. Usiendelee kuzitumainia hizo dawa za ARV, usiendelee kutumainia hizo dawa za pressure, usiendelee kutumainia hizo dawa za kisukari, usiendelee kutumainia hizo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Usiendelee kuzitumainia. Mtumaini Mungu maadamu anapatikana, na anapatikana ndani ya neno la Mungu. Na kila anayemwamini Mungu ni wa Mungu, anayelishika neno lake na kutembea nalo, akilitafakari na kulichukulia hatua. Chukua hatua ya tendo la imani. Hata yule ambaye anasema napofanya jambo kama hili Mungu anihesabie kuwa na haki ya kupokea uponyaji, natoa na mbegu hii kwa tendo la imani, sadaka hii kwa tendo la imani, kwamba Mungu, mimi umeshaniponya, mimi nimeshatoka ndani ya hii shida. Mungu anampenda sana mtu ambaye anatoa shukrani kabla hata hajahakikisha hilo jambo limefanyika kwake. Hiyo ni imani kubwa sana. Akasema mstari wa waraka wa Yakobo 2 mstari wa 22, inasemaje? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kwa unataka ukamilishwe katika uzima na uponyaji, ukamilishwe hivyo, fanya kwa tendo. Wao kwamba asema waona kwamba imani ya baba yetu Ibrahimu ilitenda kazi. Kwa unataka neno hili la Mungu litende kazi, likutoa katika maangamizo ya hali ya kuwapo katika hali ya kuugua, ama hali ya kukaa katika maumivu na kujiona kana kwamba sio wa kuishi. Fanya tendo la imani. Hilo tendo la imani litatenda kazi, na hilo tendo la imani ndio litakamilisha, na litakamilishwa kwa njia ya matendo yale. Kufanya tendo la imani ili ukamilishwe. Kwa mstari wa 23 inasema maandiko yale yakatimizwa. Na maandiko haya ninaomba Mungu yakatimizwe. Anasema maandiko yale yakatimizwa yalionenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu, akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mstari wa 24, mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba, naye hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe. Alihesabiwa kuwa na haki na akaendelea kuishi hata wakati wa Mungu anaangamiza taifa lile. Yeye alifanya kwa tendo la imani kuwahifadhi wale wajumbe, akawatoa nje kwa njia nyingine. Maana kama vile mwili pasipo roho
imekufa, vivyo vivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kwa unataka mwili wako uendelee kuwa hai, acha dawa hizo. Unataka mwili wako uendelee kuishi na kuwa hai, fanya tendo la imani. Kwa matendo ya imani ukapate kuwa hai. Kwa tendo lile la imani hutakufa bali utaishi, na utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Mungu atakaye kutendea hivi leo, kwa kutembea na neno na kutembea kwa njia hizi mbili ambazo siku ya leo nimeambiwa nikupe, ambao ni njia ya imani na matendo. Kwa sema, Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, mimi mwanao, kama ilivyoandikwa kwenye Ezekia 2:2, aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikasikia yeye aliyesema nami. Sema, Bwana, nimekusikia pale uliposema nami kwa njia ya neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako, kwamba imani pasipo matendo imekufa. Nami Bwana, ninaomba kupitia Roho wako msaidizi aweze kunisaidia niweze kutembea kwa imani na kwa kutimiza tendo la imani, ili nipate kukamilishwa kwa njia ya matendo, ili nipate kuhesabiwa kuwa nina haki ya kuishi tena pasipo kutumainia dawa za ARV, za pressure, za kisukari, za TB, za malaria, za typhoid, za pumu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana ufanye jambo jipya katika maisha yangu, katika mwili wangu. Yale ambayo yalikuwa yananisumbua, zile shida ambazo zilikuwa zinanisumbua, ninaomba nitembee na njia hii. Maana we Mungu umetupa njia, na njia uliyotupa ya kutoka kwenye hii tatizo la gonjwa la ukimwi ni njia ya imani na tendo, kwa kuacha kutumainia zile dawa na kukutumainia we Mungu, na kuamini ya kwamba neno lako limebeba uwezo wa kutukinga na maradhi yanayoshambulia seli hai. Ninaomba Bwana Yesu, CD4 za huyu mama, CD4 za huyu baba, kijana, mzee na mtoto, mwinjilisti na mtume, nabii, mtu yoyote anayesumbuliwa, daktari, kiongozi yoyote, mbunge, mwenyekiti, balozi, CD4 zake zikapande, kinga ya mwili ikapate kuimarika na akapate kuwa mzima, na huo uzima ukakae ndani yake tele. Nikiwa nimeomba na kuamini ya kwamba Mungu umetenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Ukipata ujumbe huu, mpe na mwingine kwa amani na kwa furaha kabisa, na usiwe mjumbe wa kufikisha kwa kumkatisha mwingine tamaa kwa kutokuliamini neno la Mungu. Kwa maana yupo Sergio Paulo aliyekuwa liwali, akatamani kusikia maelekezo ya Mungu ndani ya Barnaba. Wakati huo wapo ambao walikuwa wasaidizi wake, wakamkatisha tamaa na kumuondolea ile imani ili asiwasikilize, ili asipokee. Kwa hata msaidizi wa ofisini kwako unaweza ukashia naye, mwingine hata kama ni mkeo, mwingine hata kama ni mumeo. Kwa akasema, tazama yule Elima mchawi akamtia moyo wa kuacha ile imani na kutenda, kwa kutaka kumsikiliza Barnaba na Paulo. Alikuwa anatamani uponyaji, alikuwa anatamani uzima, lakini kwa kuwa Barnaba na Paulo walikuwa wamejaa Roho wa Mungu, akamkemea. Na mimi nakukemea kwa jina la Yesu, wewe unayetaka kumfanya baba huyu, mama huyu, kijana huyu, mzee huyu
hasiliamini neno la Bwana la majira na wakati ulioamriwa watu kuponywa ukimwi, kwa jina la Yesu na kukemea kwa jina la Yesu Kristo mipango ya huyu anayetaka kuliiba na kulinyakua lile lililopandwa ndani yako la kufanya tendo la imani, asifanikishe azma yake katika jina la pekee la Mungu aliyebeba miujiza na maajabu kupita akili na fahamu za wanadamu. Mungu akakutendee muujiza huu na unabii huu kapate kutimia kwako kwa ajili ya utukufu wa jina la Baba na Mwana ambaye ametupa Roho Mtakatifu, mshauri anayetuelekeza, anayetuonyesha njia itupasayo kuenenda ili tutoke katika maangamizo ya magonjwa yanayotesa jamii nyingi za Watanzania, za Waafrika duniani kote. Nimeomba hayo nikiamini imekwisha kuwa. Amen. Ninapatikana ndani ya YouTube. Namba yangu ya Tigo ni 0659151020. Ukiwa na maswali zaidi, unahitaji ushauri zaidi, utanikuta kwa namba hizo. Asante kwa kunisikiliza. Amen.